I'm a student, nasomea economics. Okay. Wewe umetoka wapi? Natoka satellite. Oh. Huko ndo naishi sasa hivi. Wewe ni Mluo ama ni? Yeah, I'm a Luo. Okay. So ulikuwa unataka aman mwenye kaje as in tabia appearance hizo physically personality. Okay, nataka mtu mwenye ni honest, hardworking, mtu mwenye ako focused na maisha, mtu mwenye ako dark hivyo. Dark? Yeah. Kwa mtu ako dark? Kidogo, chocolate. Okay. Na wewe ungetaka msichana na kaji? Ndaka tu a simple lady, more understanding. Akuwe tumba, tunasaidia na yeye yani. Asikuwe, asitake attention mingi, asikuwe demanding sana. Yeah. Demanding aje? So asikuwe, yani, anaomba sana, anataka do. Sasa si hiyo ndio responsibility yako? Sasa ujua hiyo nikaa, umechukua sana nimekusponsor, jusa, nitakuwa nakushughulikia tu, unataka pesa. Sasa unajua lazima ushughulikie kila ushughulikie msichana wako, bibi yako. Hiyo lazima, yeah, but si ati unaniomba pesa, unataka, nimesema demanding, you know, ikutoshi, unataka tu. And yet pia una work. So unataka tu mse anzatoa, anatoa, kusaidiana. Yeah. Ni vizuri. Inakuwa unapenda pesa. Asipendi lakini ukiwa na kitu hapo tutaelewani. Hiyo ni kupenda pesa. So wote kimapenzi, wewe unatafuta mali kuna pesa. Sasa so, unajua huwezi ishi maisha yenye hakuna pesa. So hiyo unapenda pesa. Mhm. Hiyo ni kupenda pesa. Unielewi? Nakuelewa. Wewe umesema huwezi ishi mali kuna pesa, si ndio? Nasema hakuna maisha inaweza endelea hapo vizuri bila like, Sasa what if sasa mwanze chini mtafutiwa pesa mko pamoja, hiyo pia uwezi juana. Hiyo naweza. Iko niko poa hiyo. Juu mwanze chini pamoja mtaendelea juu mkiwa pamoja. So sasa ina mwenye nataka lazima kuwa na nataka ni kidogo. Ati nini? Sasa uwezi anza na maana pesa. Naweza anza boraki ya kuwe ako focused na maisha. Juu unaweza pata mtu wako na pesa alafu tena endelee zitumie vibaya. Like sasa mimi ni student. Hata niseme sina pesa, itakuwa vinza wako. Sineza wako ni like aseme kama unafanya side hustle. Sina, nimesema sina pesa, which means pia side hustle. Sisi kisasi sina. I'm a student. Nasoma tu peke yake, ni kusoma tu. Kimaliza ni sawa, tutaongea. Nikimaliza shule ndo tutaongea. Like nasema ukimaliza nitaangalia kama bado unaangalia kama una depend na mzazi. Like ukimaliza shule, unajua kuna mtu anaanza shule, alafu badala aenda kujitafutia, anagojea aitwe kazi. So tangoja mpaka nimalize shule ndo tuanze kupendana ama kudate. So utakuwa tu hapo. Nitakuelewa saa hizi. Uko shule ni level inakuwa napenda pesa. Mbona chakula? Okay, nitakula. Jaonja hata. Kiendelea. So wewe unapenda kufanya nini like hobbies? Okay, my hobbies. Yeah. Go travel. Traveling? Ningine? Swimming. You can swim? Yeah. Poa. Hata sasa nikupeleka swim, uta swim? Nzuri sana. Okay. Reading novels. Reading novels. Watch. Yeah, mambo kama hizo. Okay, so what's your future plan as into sayo upate mwenye watafuta? What will you do? Tunailawana kwanza. From there tunasaidiana kila kitu. Hizo kila kitu ni nini? Ukiwa na kazi tunasaidiana kila kitu yani.
wa maisha lazima mtu asaidie mwenzake. So hizo vitu kutuwezo, what do you mean by kusaidiana kila kitu? Kazi. Kazi, kusaidia kazi? Kama una kazi na kusaidia, kama uko nayo msina. So unasaidia na kazi ama unasaidia na pesa? Na kile unahitaji. Ladies, kusaidia na pesa ama kazi? Kile unahitaji. Inaweza kana? So kushua unaweza kumba pesa unipe kazi ina? Inaweza kana? Like kama na kuelewa, na ilawa hali yako. Okay. So wacha nikuulize, tukianza kudate, tukianza kuwa na mashida zile kina tuelewani, kuna machitu mwenzake, utafanya nini? Nikishajua. Nikishajua? Nataka good explanation as to why unafanya vitu kama hizo. So what if wewe ndio choke na mimi as in sasa umeona ya too much, sina pesa na nimekutegemea sana na peana kila kitu wewe nataka. Je, watu choka by the way. Na ileo. So ikifanyika kwetu utafanyaje? Okay, ita yeah, itafika kwa sababu utakuwa nimekuelewa. Bora yake usinicheze hivi hivi like sikuelewi. So shida yangu mtu usichezwe, but hiyo shida in terms of pesa ni kutegemea sana, una nao shida? Tena sitaki unitegemea sana, mimi ndo nitakutegemea sana sana. So sinikwambia as per now sina job na sina do, na ulisema uzanipea anything I want. Na kama niko shule pia. But you say you have a side asking so. Marketing. Na kuonyesha hiyo side hustle yangu, online writing. Online writing? Mm-hmm. So sunan hapo. So hiyo kidogo nyuma yangu, huwezi share na mimi? Naweza share, lakini nitakuonyesha. Ile nafanyanga ni uanze kufanya. So unataka nijue pia nianze kufanya kazi? Mm-hmm.